Praise the Lord. Asifiwe Mungu. The Lord is good. Mungu yu mwema. If you are happy and you know, show me a sign. Ukiwa na furaha basi nionyeshe kwa mkono. Thank you very much. Asante. I want to thank Pastor Okemwa. Namshukuru sana Pastor Okemwa for the kind introduction. Kwa kunikaribisha kwa ukarimu. I have known Pastor Okemwa for many years. Nimemjua kwa miaka mingi. And I'm happy to know that he came to support us. Na na furaha kwamba alikuja kutunga mkono. I want to thank Pastor Susan. Namshukuru sana mtumishi Susan Odidi for the invitation. Kwa mwaliko huu. When I see the women dancing, nikiwaona wanawake wakisonga songa, and they are singing, na wakiimba, with Jeno Leak praising everyone, mtumishi Jeno Leak akisifu kila mtu, it reminds me of those many years. Inanikumbusha ile miaka iliyopita, when I was still young and strong, nikiwa bado ni mchangamfu na mdogo, kijana. And of course Askambaka also there. Na pia Askambaka. And many of you probably who are still in there. Na wengi pia katika miongoni mwenu. I want to thank each one of you. Nashukuru kila mmoja wenu. I can't wait to get to heaven. Nangoja sana kufika mbinguni. When we will march through that gate. Ambapo tutamachi pale katika malango. When Jesus himself will open the gates. Na Yesu Kristo mwenyewe atatufungulia lango. All the redeemed of earth will be marching in. Na waliokombolewa wote watamachi pale ndani. Who cannot dance today. Wengine ambao hatuwezi kukatika leo. We will all be dancing out siku hiyo tutakuwa tunakatika. Hallelujah to God. Hallelujah kwake Mungu. Praise the Lord. Asifiwe Mungu. I feel excited. Nina furaha mpito. Thought of it. Kwa kufikiria tu. So my heart is crying out. Basi moyo wangu unalia. As my body is withering day by day. Hata mwili wangu but my heart looks beyond. Unapokuwa na unyonge moyo wangu unatazama mbele. My vision can still see. Na basi maono yangu yanaona. That one of these days. Kwamba siku moja. Jesus is going to come. Yesu Kristo atarejea. And we will be going home. Na tutakwenda naye mbinguni. If you agree with me, can I see a sign? Ukikubaliana nami nione kwa ishara. Thank you very much. Asante sana. I hope this afternoon. Natarajia mchana wa leo. As much as you may be hungry. Kwamba labda una njaa. But you will bear with me. Lakini utatulia kidogo. And last evening. Kwamba jana jioni. I was not able to say anything. Sikuweza kusema lolote. And so you will allow me at least to say something. Aba sasa leo utaniruhusu niseme jambo. So please keep your watches for a while. Aba basi sasa weka saa kando kidogo. Because the food is there for us. Kwa sababu chakula kipo kwa ajili yetu. And it's just waiting for us. Na kinatungojea tu. Let us pray. Na tuombe. Our Father, what a privilege that is ours. That we can come to you with all our needs, with all our cares, with all our fears, and with all our joys. And so the time is here. And I pray, blessed Lord, that you'll speak to us in the stillness of your voice, to every listening heart and to every listening ear, and give us the blessings for which we have come. In Jesus' name we pray. Amina. Amen. Amina. It is about being chosen for a time like this. Ni kuhusu kuchaguliwa kwa msimu kama huu. And the text which was beautifully read. Na somo ambalo lilisomwa vizuri sana. I will read it again in your hearing. Nitalisoma tena kwa usikivu wenu. For if you remain completely silent at this time. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu. Relief and deliverance. Ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu. Will arise for the Jews from another place. Kwa njia nyingine. But you and your father's house. Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Perish. Mtaangamia. Yet who knows whether you have come to the kingdom. Walakini nani ajuaye kama wewe ukujia ufalme. For such a time such as this. Kwa ajili ya wakati kama huu. I want to lead you very briefly. Nataka kuongoza kwa kifupi.
in this book that is called by the name of Esther. Katika kitabu hiki kiitwacho kwa jina la Esther. 2 books in the Bible that bear women's name. Vitabu viwili katika Biblia vina majina ya wanawake. And so I want to say this book of Esther is a story about faith. Nataka kusema kitabu cha Esther ni kisa cha imani. It is a book about courage. Ni kisa kuhusu courage And God's providence. na kule kupewa kutoka kwa Mungu, paji wa Mungu. This book is about God's faithfulness. Ni kuhusu uaminifu wa Mungu. It is about standing up for what is right. Ni kuhusu kusimama au kuchukua msimamo kuhusu yale ambayo ni mema mbele ya Mungu. Esther is not the heroine of the book. Esther wala si mjasiri wa kitabu hiki. And Mordecai is not the hero of the book. Na wala si Mordekai aliye mjasiri wa kitabu And hiki. King Ahasuerus is not the hero of the book. Na wala si mfalme Ahasuero. The hero of the book is God himself. Na kwamba mshindi katika kitabu hiki ni Mungu mwenyewe. This book is a dramatic story Na kitabu hiki ni kitabu cha kisa of how God used a courageous young woman alipomtumia mwanamke mjasiri, Mungu mwenyewe, surpassing beauty, ambaye alikuwa na urembo wa kupita kiasi, save her people at a time of a crisis. ili awakomboe watu wake kwa wakati wa shida, wa changamoto. Esther was a Jewess. Esther alikuwa Myahudi. In God's providence, Ndani ya upaji wa Mungu, she became the queen akawa basi malkia of a great kingdom. Malkia wa ufalme mkuu zaidi. What makes the book of Esther an important book Kinachofanya kitabu cha Esther kiwe kitabu maalum is how it relates to our time. ni vile basi kinaambatana na nyakati zetu. And so I want to lead you step by step very quickly though. Nataka uandamane nami hatua kwa hatua By looking at these chapters. tukiangalia masomo haya. Chapter 1. Mlango wa We kwanza. are introduced to the book by an elaborate banquet. Kuna utambulisho wa kitabu kwa karamu kuu zaidi. King Xerxes or Ahasuerus Mfalme Ahasuero decided to host a banquet ameandaa karamu for 180 days. kwa siku 180. That is 6 months. Na hizo basi ni miezi 6. 6 months of eating and drinking. Miezi 6 ya kula na And kunywa. a serious display of wealth. Na basi hata maonyesho ya utajiri And at wake. the end of the 180 days, Na mwisho wa siku he 180 decided to host another feast for 7 days. akaandaa tena karamu kwa siku zingine 7. At the end of 7 days, Mwisho wa siku hizi 7 when he was filled with wine, the Bible says. akiwa sasa ameshanyweshwa kabisa When he was na high, kileo, na basi He amelewa, remembered that he had a queen. akakumbuka alikuwa na malkia. What do you do with a husband who forgets you for 6 months? Utafanya nini na mwanaume anayekusahau kwa miezi And 6? after 7 days of serious drinking, Na baada ya siku 7 za kunywa na kulewa, and then he remembers that he once had a queen. basi hapo ndipo anakukumbuka kwamba yuko na And so he malkia. sent the messengers Akatuma wasi wale watumwa and wake says, go bring the queen, waende wakamlete malkia dressed in her royal garment. akiwa amevaa kimalkia. But Esther was also busy Lakini Esther pia with the women. alikuwa anatayarishwa na wanawake. And so when the word came to her, Na basi neno lilipomkujia, she decided that she was not going to go to the king. malkia yule wa kwanza akaamua kwamba hata kwenda kwa mfalme. In this chapter, Katika mlango huu we are seeing Queen Vashti tunamwona malkia wa kwanza committing Vashti 3 unpardonable sins according to the Persians. akifanya dhambi ambayo haiwezi kusameheka katika ufalme wa Persia. According to the Persian rule, Kulingana na sheria ya Upasia, woman was not supposed to disregard a man in public. mwanamke hafai kwenda kinyume na bwana yake mbele ya watu. And so here is a man demanding that a woman comes to him. Basi naye hapa pana mwanamume anaitisha, anadai mwanamke aje hadharani kwake. And Esther says no.
Na Vashti. Vashti says no. Vashti anakataa, anaenda kinyume. And so the second sin that she committed, dhambi ya pili ambayo anaitenda, was that she disobeyed her husband. Alienda kinyume na bwana yake. And there was no way she could disobey her husband in public. Na hakuna vile basi angekubaliwa kwenda kinyume na mume wake hadharani. The third sin that she committed, dhambi ya tatu aliyotenda, was that she disregarded the king. Aliweza kwenda kinyume na mfalme. And so here you find Queen Vashti. Unaangalia basi unampata Malkia Vashti. Disregarding a man. Akienda kinyume na bwana na mume. And disregarding her husband. Akienda kinyume na bwana yake. Also disregarding a king. Anaenda kinyume basi na hata mfalme. This was no ordinary king. Na huyo hakuwa mfalme wa kawaida. He was a king that reigned over 127 provinces. Alikuwa mfalme aliyekuwa na utawala juu ya provinces 120. He was a great king. Alikuwa mfalme mkuu. And so the king called his wise men. Na basi mfalme akawaita wale washauri wake. What can we do to such a woman? Tutamfanyia vipi mwanamke kama huyu? The wise men said, send away. Washauri wakamwambia mfukuze. And so we see here that Queen Vashti, basi tunamwona Malkia Vashti, is dethroned. Anatolewa mamlaka. And God who works out things miraculously, na Mungu ambaye anatekeleza mambo yake kimiujiza, worked out in this ordinary event, anatenda miujiza ndani ya karamu hii ya kawaida, fulfill his own purpose, ili matakwa yake yatekelezwe. I want to say that God is not the weaver of every entangled thread going around in the world. Nasema kwamba Baba Mungu ndiye anayeunda masuala yote ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu. He is not. He is not. Yeye siye anayeunda ama anayefanya kuunda masuala ambayo yanaendelea ulimwenguni. God can take any entangled thread, lakini anaweza kuchukua uzi ambao umeshikana and bring something beautiful out of it, na akajenga jambo la ajabu kutoka kwake. Hallelujah to God. Hallelujah. Praise the Lord. Asifiwe Bwana. We move to chapter 2. Tunaenda mlango wa pili. Chapter 2 makes my blood to run cold. Na basi mlango wa pili unafanya nihisi baridi. Because as Vashti goes out, kwa sababu Vashti anapong'olewa, there is an order that goes around, kuna agizo ambalo linatoka, that every beautiful girl, kwamba kila mwanamke ama msichana aliye mrembo must be brought to the capital, aletwe pale katika jiji kuu. And sometimes I want to say, na basi nataka kusema that those of you who have the gift of beauty, wale ambao wana huduma ya urembo, you need to pray a lot more, unafaa kuomba hata zaidi, because people want to abuse you. kwa sababu watu wanataka kuwadhulumu. This chapter makes my blood to run cold. Mlango huu unafanya damu yangu ikahisi baridi, every beautiful girl, kwa sababu kila msichana mrembo is brought to the king's harem, atakayeletwa katika kile chumba cha haramu, they are being bathed with wine and myrrh, atakuwa pale akioshwa na vile vileo na mafuta, and for 12 months, kwa miezi 12. And at the end of the 12 months, na katika mwisho wa miezi hii 12, one evening, jioni moja, she would be led to the king's harem, anapelekwa katika ile heremu ya mfalme, and she would spend a night there with the king, na ataweza kulala pale na mfalme, and the next day she'll leave, na keshoye atatoka. When she leaves, she does not come back to the virgin's quarters, akiondoka harudi tena katika ile chumba cha mabikira, anaenda sasa kwa kile chumba cha wanawake wa kando, anabaki pale maisha yake yote. Nobody will marry her, hamna mtu atakayeweza kumwoa, and the king will never see her again, na kwamba hata mfalme hata kuja kumwona tena, the king remembers her by name, lau amkumbuke hata basi kwa jina. This is a serious thing. Hili ni jambo kubwa zaidi. It makes my blood run cold. Inafanya damu yangu hisi baridi. Because as a deaconess in the church, kwa sababu mimi kama dikonesi, as a leader in the church, mimi kama kiongozi kanisani, I look at my beautiful girl, naangalia wasichana wangu warembo, I'm praying for my beautiful daughter, na waombea wana wangu warembo, and suddenly somebody comes, na siku moja mtu yuaja, says your daughter must go to the king, anakuja kumwambia siku moja lazima uende kwa mfalme. All these many women, na waangalia wanawake wote 127 at least, 127 angalau, each one of them is out there, kila mmoja wao yuko pale nje, trying to please one man, akijaribu kumfurahisha mwanaume mmoja. How terrible that is. Jambo baya sana. That is what Esther faced. Hivyo basi ndivyo Esther alipatikana navyo, she would go to the king, kwamba angeenda kwa mfalme, and if the king did not remember her by name, na kama mfalme hangemkumbuka kwa jina, she would live a secluded life the rest of her life. Angeishi maisha ya kutengwa maisha yake yote.
But thank God. Lakini tumshukuru Mungu. That God works out things miraculously. Kwamba Mungu aliweza kutenda kimiujiza. That out of this text, kwamba kati ya somo hili, we see that Esther is made queen. Tunamwona kwamba Esther anapata kufanywa malkia. For God's purpose. Ili matakwa ya Mungu. That is why God is the hero of the book of Esther. Ndio maana Mungu ndiye mshindi katika kitabu cha Esther. Chapter 3. Mlango wa 3. We look at this man called Haman. Tunamwona huyu mtu anaitwa Hamani. Haman who has been promoted. Hamani ambaye amepandishwa cheo. But as we know always. Lakini tujuavyo. That complete power. Kwamba mamlaka. Corrupts completely. Mamlaka vikamilifu basi so hata huharibu. Because Haman was in power. Kwa sababu Hamani alipewa mamlaka haya. He wanted everybody to bow down to him. Alitaka kila mtu aweze kumsujudia. But Mordecai was not going to do that. Lakini Mordekai akakataa. And because Mordecai was not going to do that. Kwa sababu Mordekai hangemwinamia. Haman went to the king. Hamani akaenda kwake mfalme. And talked with the king. Akazungumza na mfalme. And the king listened. Na mfalme akamsikiza. And the king was convinced. Na basi akashawishika. That there are some people here. Kwamba kuna watu hapa. Who are not fit to be in your ambao hawafai kuwa miongoni mwetu. You need to destroy all of them. Unafaa kuangamiza wote. And so here we see that the Jews are condemned to be annihilated. Basi tunaona kwamba Wayahudi inaagizwa kwamba waharibiwe. This leads us to chapter 4. Inatuongoza kwa mlango wa 4. Where Mordecai hears. Ambapo Mordekai anafanya kusikia. And Mordecai gets to know. Mordekai anapata kusikia haya. And Mordecai begin to cry. Na anaanza kulia. And people go and tell Esther. Na watu wanaenda kwa kumwambia Esther. Something is not right. Kwamba jambo lingine halipo sawa. Well, Esther was not only out there at the king's harem. Na Esther kama alivyokuwa pale katika harem. As one of the beautiful girls. Kama mmoja wa wale wanawake warembo. She also had a burden. Alikuwa na mzigo mzito. Her burden was never to reveal her identity. Mzigo wake ni kwamba hakuna mtu ambaye angetambua yeye ni Myahudi. When Mordecai is crying out there. Mordekai anapolia. And somebody comes and tells Esther. Mtu anakuja akamwambia Esther. The man who passes here always. Kwamba yule mtu apitaye hapa kila siku. Talks to you. Anasema nikuongeleshe. Crying out there. Analia. And Esther thinks maybe he needs some clothing. Na Esther anasema labda anahitaji manguo. And so she sends clothing. Anatumana nguo. But I want to say that this time is not a time for clothing. Lakini wakati huu si wakati wa nguo. There are times for clothing. Kuna nyakati za nguo. And there are times for serious prayers. Na kuna nyakati za maombi. The Bible says that there is time for everything under the sun. Biblia inasema kuna nyakati za kila kitu chini ya jua. Hallelujah to God. Hallelujah kwake Mungu. And so it is in this chapter. Basi ni katika mlango huu Mordecai ambapo Mordekai sends word to Esther. Anatumia ujumbe Esther. Pleads with Esther. Na anambembeleza Esther. You need to do something. Unahisi unafaa kufanya jambo. You cannot afford to remain silent. Hufai kunyamaza kwa wakati huu. You need to do something about it. Lazima ufanye jambo kuhusu hili jambo. So this chapter. Na basi mlango huu highlights Esther's bravery. Inatuonyesha ujasiri wa Esther. And her reliance on God. Na kwamba yeye anamtegemea Mungu. And so she does something. Anafanya jambo. I move to chapter 5. Naendelea kwa mlango wa 5. I will come back to chapter 4. Nitarudia mlango wa 4. Chapter 5 is about Esther's banquet. Mlango wa 5 ni kuhusu karamu ya Esther. While Esther agrees to do something in chapter 4. Esther akikubali kushawishika kufanya jambo. Convinced that she has to do something. Ameshawishika atafanya jambo. She tells Mordecai what to do. Anamwambia Mordekai atakachofanya. We will come back to that. Tutarudia hilo. But chapter 5 is talking about Esther's banquet. Mlango wa 3 unaongea kuhusu karamu ya Esther. I am amazed at this woman. Mimi namshangaa mwanamke huyu. There is death knocking at the gate. Kuna kifo ambacho kinagonga langoni. But Esther understands her husband very well. Lakini Esther anamuelewa sana mumeo. That even before she goes to appear before him. Kwamba hata kabla kujitokeza mbele yake. She knows that a man's heart. Anajua kwamba the way to a man's heart is through his stomach. Moyo wa mume basi njia ni tumbo. And so she prepares the banquet. Basi anatengeneza karamu. And then I want to say that once Esther goes before the king, anapokwenda mbele ya mumeo ambaye ni mfalme, she is not in a hurry hana haraka to reveal her petition, ili basi aweze kudhihirisha ombi lake. The king has stretched out the scepter, kwamba mfalme tayari amempa neema, and asking her what her request may be. Akamuuliza, nimekunyoshia neema, unataka nini? So I want to say that sometimes, basi nataka kusema wakati mwingine, waiting and planning with God, kungojea na kufanya mipango na Mungu, is just as important when you begin to take an action. Ni muhimu kama kuanza kutekeleza jambo. Chapter 6.
Mlango wa 6 is Haman's downfall. Ni kuanguka kwa Hamani. Because when Esther makes the petition, kwa sababu Esther anapowasilisha ombi lake, in fact before she makes the petition, hata kabla ya kuwasilisha ombi, the king cannot sleep. Mfalme hawezi kulala. And then the next morning, asubuhi inayofuata, with Haman making merry, Haman akiwa basi kwa karamu, preparing the gallows, anatengeneza ile galo ya kuweza kumuua Mordekai. The king how he can hang Mordekai. Anaenda pale kwa mfalme kuuliza atakavyomnyonga Mordekai. But things turn out. Vitu basi vinabadilika. The book of Esther is a book of reversals. Kitabu cha Esther ni kitabu cha urejesho. It is a book of reversals as this orphan girl comes to become the queen. Ni kitabu ambacho huyu mtoto yatima anarejeshwa kuwa malkia. It is a book of reversals because we see here Haman. Ni kitabu cha urejesho kwa sababu tunaona hapa Hamani before the king, akikwenda mbele ya mfalme. And the king is asking what can be done to a man that the king wishes to honor. Na basi mfalme anaulizwa ni kipi kitafanyiwa mtu ambaye anafaa kuheshimika na mfalme. But Haman thinks of no one else except himself. Hamani anajifikiria mwenyewe kwamba yeye ataheshimika. An elaborate honor. Na basi anakuja na mfano wa vile huyo mtu ataheshimika. Do exactly what you have said to Mordecai the Jew. Na basi mfalme anamwambia fanya hivyo ukampatie heshima Mordekai. Chapter 7. Mlango wa 7 is Haman's fate. Ni kuanguka sasa kwa Hamani. And the salvation of the Jews. Na ukombozi wa Wayahudi. And it is here that Esther reveals her true identity. Na hapa ndipo basi Esther anajitambulisha mbele ya mfalme. Chapter 8. Mlango wa 8. The Jews are saved. Wayahudi wanakombolewa. And the king allows the Jews to defend themselves. Na mfalme anawakubalia Wayahudi waweze kujitetea. And the story in chapter 8. Kisa katika mlango wa 8 introduces us to the feast of Purim. Inatutambulisha kwa karamu ya Purim. It is about God's deliverance. Ni karamu ni kisa cha ukombozi. And chapter 9. Na mlango wa 9 is the fulfillment of the feast of Purim. Ni kukamilishwa kwa karamu ya Purim. Chapter 10. Mlango wa 10 is where Mordecai rises to power now. Ni ambapo Mordekai sasa anainuka kwa uongozi, kwa mamlaka. Now the question. Swali basi. Why is God's name mentioned in the book of Esther? Kwa sababu gani jina la Mungu limetajwa katika kitabu cha Esther? While God's name is mentioned throughout the Bible. Kwamba jina la Mungu basi hata limetajwa katika Biblia nzima. Esther is not mentioned. Lakini katika Biblia, katika kitabu cha Esther hakijatajwa. But his presence and his activities can be felt. Lakini uwepo wake unahisika na unadhihirika. This is crucial to all of us. Ni muhimu kwetu sote. Because I have said that this book is important to us who are alive today. Nimesema kwamba kitabu hiki ni cha muhimu sana kwa kwetu tulio katika nyakati hizi. And those of us who have been chosen for a time such as this. Na sisi tuliochaguliwa kwa ajili ya nyakati hizi. Because we may never be able to see God face to face. Kwamba labda hatutaweza kumwona Mungu uso kwa uso. We may never be able to hear him speak as he did on Mount Sinai. Huenda basi hatutamsikia akizungumza kwa sauti alivyozungumza Sinai. God's sovereignty. Lakini tunaona udhihirisho wake in our lives. Utukufu wake kwa maisha yetu. How he walks with us. Anatembea nasi. How he answers our prayers. Anavyojibu maombi yetu. That he is invisible. Kwamba haonekani kwa macho. But he's working with us. Lakini anatenda nasi. Point number 2. Jambo la pili. What is the historical context of the book of Esther? Ni kitu ambacho historia inasema kwamba ni pale maandiko ya Esther ilivyowekwa. Book of Esther reminds us of these people who were out there in exile. Maandiko ya Esther yanatukumbusha wale watu ambao walikuwa utumwani. And while they were out there in exile, na walipokuwa utumwani, things fell apart. Vitu vikaharibika. Because Haman was in power. Kwa sababu Hamani alikuwa na mamlaka pale. Now, let's go back to Esther 4. Acha turudi basi kwa mlango wa 4. And the word of God says, na neno linasema, for if you remain completely silent. Kwamba ukinyamaza, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, relief and deliverance will arise to the Jews. Ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu from another place. Kwa njia nyingine. But you and your father's house will be destroyed. Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Yet who knows whether you have come to the kingdom for such a time as this. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo. Asante.
Asante, nipe muda nikafanye kupanga hizi. So here we see, basi hapa tunatazama that Mordecai is challenging Esther to do something. Anamshawishi Esther afanye jambo. Esther sent word back and said, you know the law. Esther akamjibu akamwambia, wewe unajua sheria. Nobody can go to the king. Hakuna anayefaa kwenda mbele ya mfalme unless he is called. Asipo na wito na mwaliko. Whether you are a man or whether you are a woman. Uwe mwanaume uwe mwanamke. But I have not been called for 30 days. Sina wito wala mwaliko kwa siku 30. And so I don't know whether I should go to the king. Basi sina habari kama nafaa kwenda mbele yake. But then Esther says, lakini Esther anasema tena, because Mordecai has challenged her. Kwa sababu Mordecai amemshawishi. She says, go. Anasema nenda. Gather the Jews. Wakusanye Wayahudi. And let them to ask them to pray for me. Na waambie wakaniombe. For 3 days. Kwa siku 3. Let them fast. Wacha wafunge. No eating. Wasile. No drinking. Wasinywe. And I will arise and go to the king. Basi nitainuka niende kwa mfalme. And if I perish, basi nikitoweka, I perish. Nitatoweka. If we are moving together, can I see kama tunakwenda kwa pamoja, basi nione kwa ishara. Can I see a sign that we are moving together? Nione kwa ishara kwamba tunaandamana pamoja. I know it is hot. Najua kwamba kuna joto. And you could be tired. Na labda umechoka. But I don't want you to miss this point. Lakini sitaki uache usisikie hili. There are a few points. Kuna mambo machache that we can get out of this small verse here. Ambazo tunaweza kutoka nazo kutoka kwa kifungu hiki. And this is what we will be looking at through. Na hivi ndivyo tutakuwa tukiviangalia. So I want to look at one point. Nataka kuangalia hoja moja. Point number 1. Hoja ya kwanza. Mordecai is saying to Esther. Mordecai anamwambia Esther, you cannot keep silent at this time. Huwezi kuwa kimya kwa wakati huu. So point number 1 here, Esther listens to Mordecai. Esther anamsikiza Mordecai. So Esther is listening, that is point number 1. Esther anasikiza, hiyo ndio hoja ya kwanza. And that is what I want to talk about briefly this afternoon. Na nataka nilizungumzie kwa kifupi mchana leo. Other points that I will be looking at later. Hoja zingine nitaziangalia baadaye. Is Esther is ready to share the burden. Kwamba Esther ako tayari hata kugawanya mzigo huu. Point number 3. Hoja ya 3. That Esther turns to God in prayer. Esther anamgeukia Mungu kwa maombi. Point number 4. Hoja ya 4. Esther walks out in courage. Esther anatembea kwa ujasiri. Point number 5. Hoja ya 5. Esther leaves everything in God's hand. Esther anamwachia na anamkabidhi Mungu kila jambo. So application. Basi when we are facing crisis, wakati ambapo tuko na changamoto, when we are facing challenges, wakati ambapo tuko na shida, when we are faced with decisions to make, tunafaa kufanya maamuzi. I want to say listen. Basi nasema sikiza. Listen. Sikiza. The listening ability is a challenge to many of us. Uwezo wa kusikiza ni changamoto kubwa kwa wengi wetu. The Jews got into a problem. Wayahudi walipatana na shida. Because Xerxes listened to Haman. Kwa sababu Ahasuero mfalme alimsikiza Hamani. He listened up to the point. Alimsikiza hadi hoja yake. Where he was able to remove his signature. Ambapo aliweza kutoa idhini yake, pete ya idhini. And sign the annihilation of a nation. Na akatoa agizo kwamba Wayahudi waangamizwe. He listened. Alisikiza. Today some homes are breaking because people who are listening to people. Leo boma zinaribika kwa vile kuna watu wanasikiza watu wengine. So the question that hangs is, to whom are you listening? Basi swali lilipo hapa ni wewe unamsikiza nani? And what are you listening to? Na unalisikiza nini?
Don't listen to hatred. Usisikize chuki. Don't listen to malice. Usisikize ubaya. Don't listen to jealousy. Usisikize wivu. Don't listen to rivalry. Usisikize uadui. Don't listen to envy. Usisikize wivu. This is what challenged Haman. Hii basi ndio ilimpatia Hamani shida. Haman was in a problem. Hamani aliingia kwenye shida. Because he put his heart at the wrong place. Kwa sababu moyo wake ulikuwa kinyume. He listened to the devil. Alimsikiza shetani. And I want to say again that we are in a problem in the world today. Nataka kusema duniani tumo katika shida. Because Eve listened to the voice of a stranger. Kwa sababu Hawa alimsikiza yule shetani. And Judas listened to the voice of the devil. Na Yuda alisikiza pia shetani. And this world is in a problem. Na leo basi dunia iko katika shida. Because there are many things that people are listening to. Kwa sababu kuna mambo mengi ambapo watu wanayasikiza. And pastor in his address, na pastor mtumishi katika maongezi yake, reminded us of the kind of things that are going on in the world today. Alitukumbusha yale ambayo yanatendeka duniani leo. That we don't have to listen to. Kwamba si lazima tuyasikize. So I want to say, kwa hivyo nataka kusema, whom are you listening? Unamsikiza nani? And what are you listening to? Na ni kipi unachokisikia? Walk with me briefly. Tembea nami kwa kifupi. To the book of Exodus. Katika kitabu cha Kutoka. In the book of Exodus, because of time I will not read, but we begin reading from Exodus 3. Kutoka mlango wa 3. Moses is seeing something happening to a bush. Musa analiona jambo linatendeka kwa ule msitu mdogo. And then he sees that the bush is burning, but the bush is not being consumed. Anaona msitu huu mdogo basi una moto lakini haungui. And then he turns aside. Anageuka kando. And when God saw that he turned aside, na Mungu alipomuona kwamba amegeuka, God called him out of the burning bush. Mungu akamwita kutoka kwa ule moto. And God told him, na Mungu akamwagiza, don't move closer. Usisonge karibu. Remove your shoes. Toa viatu vyako. Because this is a holy ground. Kwa sababu hapa ni pahali takatifu. Moses listened. Musa alisikiza. He listened to the voice of God. Alisikiza sauti ya Mungu. And God spoke to him. Na Mungu akazungumza naye. And God said, na Mungu akasema, I have seen. Nimeona. I have heard. Nikasikia. And I know. Na najua. The challenges that my people are going through in Egypt. Kilio cha wana wangu pale Misri. Because of the reason of the taskmaster. Kwa sababu ya yule mdhulumu. And I have come. Na nimekuja. To send you. Kunikutume. That you may go and deliver them. Ili uende ukawakomboe. Moses begins to make excuses. Musa anaanza basi kujitetea. But before he makes the excuses. Lakini kabla hajaweza kujitetea. He asked God. Anamuuliza Mungu, when I go, nikienda, and I tell them, nikiwaambia, that the God of their fathers has appeared to me, kwamba Mungu wa baba zao amedhihirika, ask me what is his name, na wakaniuliza wewe jina lako ni nani, nitawaambia nini? And God said, na Mungu anawaambia, I am who I am. Mama mimi ndimi. Go and tell them that I am has sent me to you. Nenda ukawaambie mimi ndimi amewatuma, amekutuma. Exodus 3:14. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3:14. What is God saying to Moses? Mungu anamwambia Musa nini? God is saying to Moses, Mungu anamwambia Musa, I am your strength. 3:14. Yes, I am Mungu your strength. akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. I am your strength. Mimi ni ujasiri wako. I am your sufficiency. Mimi ndio wa kukutosheleza. I am your courage. Mimi ni ujasiri wako. I am your nourishment. Mimi ni yule ambaye anakupapa, anapaka. I am the pillar of fire by night. Mimi ndo msingi wako wa moto kwenye usiku. I am the cloud of your protection by day. Mimi ndo mawingu yanayokufanyia kuwa uwe safe katika mchana. I am your covering. Mimi nimekufunika. I am your guide. Mimi nakuongoza. I am the forgiveness for your guilt. Mimi ndiye nasamehea dhambi zako. I am the deliverance in your life. Mimi ndio ukombozi katika maisha yako. And so go and tell them that I am has sent you to me. I sent me to you. Basi nenda waambie mimi niko ambaye niko amenituma kwenu. That same I am. Huyo ambaye niko, that is not mentioned in Esther. Ambaye hajatajwa katika kitabu cha Esther. The same I am that sent Moses. Ndiye ambaye niko ambaye amemtuma Musa. The same I am. Ambaye niko. Who has called you today. Ndiye basi amekuita leo. Who has chosen you and me today. Aliyekuchagua na amenichagua leo. Yesterday we said. Na jana tukasema. That this word to choose. Kwamba
basically means to select. Kuchaguliwa basi ni kutengwa kando. God has put a high regard on you. Kwamba Mungu ameweza kukutenga. God is counting on you. Amekupa dhamana na anakutegemea. That you may do. Ili uweze kutenda. Something specific that he wants you to do. Jambo maalum analotaka utende. And the same I am. Ambaye niko huyo mmoja. That sent Moses. Aliyemtuma Musa. The same I am. Ndiye ambaye niko yule mmoja. Saying to you and me. Anakuambia nami na wewe. Mimi ndiye njia. I am the truth. Mimi ndio ukweli. I am the true vine. Na basi hata mimi ndio basi chembe cha ukweli. Mimi ndio basi nyota ya asubuhi. I am the shield. Mimi ndio ngao yako. I am the bread of life. Mimi ndio mkate wa uzima. I am the light of the world. Mimi ndio mwangaza wa ulimwengu. I am the door to the sheepfold. Mimi ndio mlango mkuu. I am the good shepherd. Mimi ndio yule ambaye anakutawala. I am the life and the resurrection. Mimi ndio maisha na ufufuo. Haleluya kwake Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord. The same I am. Huyo ambaye niko mmoja. Aliyemzungumzia Musa. Ndiye ambaye niko mmoja. That is mentioned, that is here in the book of Esther. Aliyeko katika kitabu cha Esther. Ni ambaye niko mmoja. Has chosen you and me. Ambaye amekuchagua wewe na mimi. Moses made excuses. Musa aliweza kujitetea. And Moses said, no, send someone else. Na akaweza kukataa kwamba atumwe mtu mwingine. But God talked to Moses. Lakini Mungu akamuongelesha Musa. And Moses listened up to the point. Na Musa akasikiza hadi mwisho. Where he said, no, I cannot go. Akisema kwamba siwezi kwenda. You need to find someone else. Unafaa kumtafuta mtu mwingine. But then God looked at Moses. Lakini Mungu akamtazama Musa. And God asked Moses a question. Na Mungu akamuuliza Musa swali. What is it that is in your hand? Ni kipi kilicho mkononi mwako? And Moses said, na Musa akasema, a rod. Niko na fimbo. And God said to Moses, na Mungu akamwambia Musa, throw it down. Itupe chini. And what happened when Moses threw the rod down? Ni kilichotendeka Musa alipotupa fimbo chini. This rod was a rod that Moses used. Ilikuwa fimbo ya Musa aliyoitumia. It gave him comfort. Ilikuwa basi inambembeleza. Protection. Ilikuwa basi ndio security yake. He could lean on his rod. Alikuwa anaweza kuilalia. When he went after his sheep, he used the rod. Alipokuwa akiwalea wale kondoo wake. He could depend on this rod if a wild animal came. Alikuwa anategemea fimbo huu wakati ambapo mnyama mkali angekuja. Lakini sasa hii ambayo alikuwa anategemea suddenly become a serpent. Imekuwa sasa nyoka. And Moses is running away from the serpent. Na Musa anakimbia kutoka kwa huyo nyoka. It was his rod. Ilikuwa ni fimbo yake. He knew it. Alijua. But suddenly. Lakini mara. I want to say to all of us. Nataka niambie kila mmoja wetu. There is no choosing that God will choose you. Hakuna uchaguzi ambapo Mungu atachagua. And lead you to a place. Na akakuongoza. Where there is no serpent. Ambapo hamna nyoka. Moses ran away from the serpent. Musa alikimbia kutoka kwa nyoka. Because he feared it. Kwa sababu aliogopa. But God did not let Moses run away. Lakini Mungu hakukubali akimbie. When God saw Moses running away from his rod, Mungu alipoona Musa anakimbia kutoka kwa fimbo yake. He told Moses, go back. Akamwambia rudi. Stretch out your hand. Nyosha mkono. And so here we see that the serpent tunaona nyoka stood between Moses ilisimama katikati ya Musa and the next chapter na mlango ule wa pili becoming a deliverer, ambapo anaikuwa anaenda kuwa mkombozi. Just as Goliath stood alivyo basi simama Goliath between David katikati ya Musa and his kingship na ufalme wake. And so God is not going to let the serpent Mungu hataruhusu nyoka remain here between Moses ikabaki katikati ya Musa, because he has a mission for Moses. Na mlango ule kwa sababu ana jukumu kwa Musa. And so I want to say nataka kusema that there are times kuna nyakati when we find familiar ground, tunapata mahali ambapo tunapajua, we use and make us feel comfortable, vitu ambavyo tunavijua na those things that make us comfortable, na vitu hivi ambavyo basi tunavijua we cannot occupy the space that God wants us to occupy, ambazo zinatuvuruta tusije tukachukua majukumu yetu. God may turn them, Mungu anaweza kuyageuza haya mambo, things that cannot become comfortable for us yanakuja yanakuwa mambo hatari.
And so we need to understand basi tunafaa kuelewa that whether it is a familiar ground, labda kwamba ni mahali ambapo wewe unapajua whether it is a person, kwamba ni mtu ambaye unamjua whether vizuri, it is a house, kwamba labda inajua ni whether it is a nyumba relationship, ama uhusiano, whether it is money, ama labda ni whether pesa it is position, na vitu ambavyo wewe whether it is ulivyo wealth, navyo, hata ni utajiri, whatever that is making you to feel comfortable, kile kitu ambacho kinakufanya that wewe you cannot occupy usiweze kuinuka place where God has chosen you to be. ukachukua jukumu lako katika ufalme wa Mungu. Remember what I said yesterday, Kumbuka nilivyosema jana that God has chosen us, kwamba Mungu but ametutenga each one of us must choose ili kila mmoja wetu tuweze to be kuchagua, chosen worthy. basi tukatengwa. We cannot remain chosen Hatuwezi kubaki kama until we tumetengwa have chosen mpaka hadi to be tutakapochagua chosen worthy. kwamba tuchaguliwe kwa dhamana hiyo. Hallelujah to God. Haleluya, Praise the Lord. asifiwe Mungu. And so we look at this serpent. Kwamba tunaangalia nyoka hii, The serpent was not going to remain a threat. nyoka hingebaki kuwa hatari, It must be an invitation. lazima iwe ni mwaliko. And I Sasa wish the church would say amen. na basi hata kanisa ingesema amina, I wish the church would say na amen. kanisa iweze kusema amina. I want to get that confirmation with your hands raised up. Nataka nipate ishara kwa mkono wenu. The serpent is not going to remain a threat. Nyoka haitabaki kuwa It hatari, is an invitation, ni mwaliko, because God is saying, kwa sababu Mungu anasema reach out, nyosha mkono, stretch your hand, nyosha mkono, get it by the tail. ichukue ushike You na are mkia not going wake. to let things stay between you and your God. Hautawacha mambo yabaki katikati yako na Mungu wako. And so Moses Basi Musa feared to use the very tool anaogopa kutumia kile kifaa kile which kimoja God was going to use. ambapo Mungu alikuwa anaenda kutumia. God was not going to let that rod remain a serpent out there, Mungu hangewacha fimbo ibaki kuwa because nyoka, God had intention with this rod. kwa sababu Mungu alikuwa na lengo na It fimbo is hiyo. out of this rod Ni kwa fimbo that hiyo God was going to put his power, ambapo Mungu angeweka that Moses nguvu, was going to divide the sea. na kwamba Musa angeweza kugawanya bahari ya It Shamu. was this rod Ni fimbo hii where Moses was going to confront the Pharaoh. ambapo Musa angeitumia kukabiliana na It Farao. was this rod Ni fimbo hii where Moses ambapo was going to Musa lead the nation of Israel. angewaongoza wale Waisraeli. Transformation Kubadilika waited ilikuwa inakuna for kule kwa Moses nangoja. on the other side of obedience. Mabadiliko yalikuwa yanamngojea katika upande mwingine ule wa kutii. God was going to bless Moses Mungu alikuwa anataka kumbariki when he was willing to obey, angekuwa anataka by anaweza stretching out his kutii hand aliponyoosha mkono and taking the serpent by the tail. na akashika mkia wa nyoka. When you have a serpent standing between you, Unapokuwa na nyoka katikati yako, don't analyze majukumu. the serpent. Usiangalie nyoka sana, Don't fear the serpent usiogope nyoka, or run away from wala it. usikimbie kutoka kwa nyoka. Mission does not belong to serpents out here. Majukumu ya kifalme ya Mungu sio ya nyoka. The serpent was not the mission. Nyoka haikuwa basi ndio jukumu. God was going to use that as a sign. Mungu alikuwa anaenda kutumia fimbo hiyo kama ishara. If Moses was going to obey God. Kama Musa angemtii Mungu. And so the Bible says, basi Biblia inasema that Moses obeyed. Musa alitii. And Moses went back. Na Musa akarudi to the serpent. Kwake ile nyoka. And when he stretched out his hand, aliponyosha mkono, and he touched it by the tail, akagusa mkia wa nyoka ile, it became a rod again in his hand. Ikarudi tena kuwa fimbo mkononi mwake. Your destiny and your mission, kusudi la maisha yako na majukumu yako, is not in the challenge. Haipo katika makabiliano hayo. Esther was going to remain silent. Esther angebaki kimya. Salvation, ukombozi, relief and deliverance, ukombozi would have come to the Jews from another source. Ungewafikia Wayahudi kutoka upande mwingine. But Esther would have been killed. Na Esther basi angeuawa. And so because of obedience, lakini kwa sababu ya kutii, and her willingness, na kule kukubali kwake, go beyond the serpent, alishawishika kwenda zaidi ya nyoka. Salvation, ukombozi and deliverance na came to the Jews. Na kuokolewa kwa Yahudi
iliweza kuwafikia. And so I want to say, reach out your hand. Basi nataka nikwambie, nyosha mkono. Heaven meets those people who reach out. Mbingu itapatana na wale watu ambao wanaufikia ile nyoka. If you are willing to reach out, kama umeshawishika na ukatifu kunyosha mkono, heaven is ready. Mbingu ipo tayari. And so I want to say, listen. Nataka kuambia, sikiza. Listen to God. Sikiza Mungu. Listen to love. Listen to love. Sikiza upendo. Thank you very much. Listen to kindness. Sikiza ukarimu. Listen to patience. Sikiza utulivu. Listen to faithfulness. Sikiza uaminifu. Listen to gentleness. Sikiza upole. Listen to self-control. Sikiza kule kuweza kujishikilia. When we are willing to listen to God, kama tunashawishika tukamtii Mungu, our salvation is sure. Ukombozi wetu upo imara. And God will save. Na Mungu atatuokoa. You cannot afford to remain quiet. Huwezi kubaki kimya. We said we are living at the last hour. Tumesema tunaishi katika nyakati za mwisho. When things are completely running out of hand. Kama vitu vyote vinaponyoka kutoka mikononi. But God is looking for people who will count themselves chosen worthy. Lakini Mungu anawatafuta wale ambao wataona kwamba wamechaguliwa. Relief and deliverance. Ukombozi na kuokolewa came to the Jews. Iliwafikia Wayahudi. Because Esther was willing to listen. Kwa sababu Esther alishawishika kusikia. She listened in faith. Alisikia kwa imani. She acted courageously. Akaweza kuchukua nafasi ya ujasiri. And she left the result in God's hand. Na akawachia matokeo mkono ya Mungu. We will follow from there. Tutaendelea kutoka hapo. How many are saying with me, Lord Jesus? Ni wangapi wanasema nami leo, Yesu Kristo? Open my ears. Anifungue masikio. Sometimes we listen ready to give back the answer. Wakati mwingine tunasikia lakini tukiwa tayari tu kujibu. God wants us to listen. Lakini Mungu anataka tusikie. Even in our prayers. Tusikize hata kwenye maombi. We need to listen. Tunafaa kuwa wasikivu. A lot of times we pray. Nyakati mingi tunaomba. But instead of listening to God, lakini badala ya kusikiza Mungu, we rise up with our burdens. Tunainuka na bado mizigo yetu. Because we are not willing to listen. Kwa sababu hatujaweza kusikiza. 2019. Mwaka wa 2019. December, the last week of 2019. Wiki ya mwisho katika mwezi wa Disemba mwaka huo. When COVID was starting. Wakati ambapo COVID ilianza. It was not a serious thing in the US at that time. Haikuwa jambo kubwa sana pale Amerikani. But the Lord put in my heart. Lakini Mungu alinipa mzigo katika moyo wangu. To spend a special week with him in prayer. Ili niweze kukaa naye kwa ombi kwa wiki moja. So while I was in prayer season. Wakati ambapo nilikuwa ndani ya msimu huo wa kuomba. Before I prayed, it's always good sometimes to pray the Bible. Kabla sikuwa nimeomba, wakati mwingine ni mzuri ni mzuri kutumia Biblia na somo la Biblia. Soma Biblia. Then pray. Kabla hujaomba kisha uombe. So the text that God gave me that morning. Somo ambalo Mungu alinipa asubuhi ya leo ya hiyo siku. Was amazing text. Ilikuwa somo zuri. But I asked myself, Lord, lakini nikajiuliza, Mungu, why this text? Kwa sababu gani somo hili? But that text, lakini kifungu hicho, has become an anchor of my life. Imekuwa msingi wa maisha yangu. Because of the challenges that were coming on my path. Kwa sababu ya zile shida ambazo nilikuwa nakabiliana nazo katika njia yangu. It seemed as if the devil opened the gates of problems. Ilikuwa inaonekana kwamba shetani alifungua malango ya shida. But God had already prepared the way. Lakini Mungu tayari alikuwa tengeneza njia. That when at one point, kwamba kwa wakati mmoja, when sickness came, wakati ambapo ugonjwa sasa ulikuja, and our daughter was so sick, na msichana wetu alikuwa mgonjwa sana, and the doctor said we have done all that we can, na daktari akasema tumefanya kila tuwezavyo, so there is nothing more we can do, hamna jambo ambalo tunaweza kufanya tena. And the bill was already over $1 million. Na bill sasa ilikuwa imefika madolari milioni, zaidi ya madolari even milioni. If
my husband sold everything that he has on earth, hata mume wangu angeviuza vitu vyote alivyonavyo duniani, we could never get there. Hatungelipia hivyo. But this text, lakini kifungu hiki became an answer, kilibaki kuwa hata every problem that the devil brought on the way, kwa kila shida ambayo shetani angeweza kutupa njiani yangu. And God, who is rich, na Mungu ambaye ana utajiri, who is rich in everything, ambaye ana utajiri kwa kila jambo, paid over $1 million, aliweza kulipa hizo dolari milioni na us paying a single penny. Na sisi hata kimoja hatukulipa. That is just one of them. Hiyo basi ni njia moja tu. Don't look at the serpents. Usiangalie nyoka zile. Look beyond. Angalia mbele zaidi. God wants us to obey. Mungu anataka tumtii. So if you have serpents here, wakati ambapo una nyoka hapa, raise your hand. Inua mkono. Heaven will reach out. Mbingu itakufikia. Heaven will confirm your choosing. Na mbingu itaweza kuhakikisha kwamba umechaguliwa. He will confirm that he has chosen you. Yeye mwenyewe atadhihirisha kwamba amekuchagua. Remain chosen worthy. Kwamba wewe umedhihirika, umechaguliwa. So how many are saying with me this afternoon, Lord, I remain chosen worthy? Ni akina nani nami wanasema kwamba nimebaki kwa na thamana ya kuchaguliwa? If that is your desire, please stand as kama we pray. Ndilo ombi lako, basi simama, inuka tukaombe. Stand as we pray, and once more we are going to overburden our pastor with prayers. Naam, tunaenda basi hata kuwatia watumishi wetu maombi. But God will never get tired of hearing his voice again. Lakini Mungu hatachoka kusikia sauti yao. Pastor Kemwa, please pray for us. Tunamwomba mtumishi wa Mungu Kemwa aje atuombe. Has he gone? He's gone. Yuko hapo. He's coming. Yuaja. Rudi sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu. We are going to ask our pastor to pray for us again. Tunamwomba pastor wetu aweze kutuombea tena. And we are answering the question saying Esther was willing to listen. Na tunalijibu swali kwamba Esther alikuwa, am I willing to listen? Alishawishika kusikiza. Je, mimi nimeshawishika kusikiza? To God. Kwa Mungu. Listen to love. Msikize Mungu, sikiza upendo. Am I chosen worthy? Je, nina thamana ya kuchaguliwa? Asante. Basi tuamini na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, katika jina lako Yesu Kristo, tunashukuru kwa sauti yako ambayo imetufikia kupitia kwa mtumishi wako. Na tunashukuru Baba kwa neno ambalo limetupatia changamoto ya kwamba tunahitaji kuisikiliza sauti yako. Dada Esther alisikiliza, na kwa njia hiyo Bwana alipata kuelewa kile ambacho ulihitaji akifanye na watu wafanye katika wakati kama huo. Nasi leo tunaomba Bwana utupatie utayari wa kusikiliza sauti yako. Tusisikilize sauti zingine, lakini tuwe makini kusikiliza sauti yako ambayo itatuongoza kuelewa ni nini ambacho unahitaji tukifanye katika wakati kama huu. Baba mbinguni, mara nyingi tunakiri kwamba hatujakuwa wasikilizaji wazuri. Tumekuwa wa haraka kunena, na tunahitaji tuwe wepesi kulisikiliza neno lako. Tusikilize sauti yako Bwana, na ututumie kwa utukufu wa jina lako. Mchana huu leo pia tumepewa changamoto kutafakari kwamba je, kwa kweli tunaishi kulingana na mwaliko ambao umetupatia? Baba mwema, tunaomba utusaidie kila mmoja wetu. Umetuita kusimama katika zamu yetu katika wakati kama huu. Hebu tusaidie Bwana kwa uaminifu kwa wito ambao umetupatia na kwa uchaguzi ambao umetupatia kutuita kuwa washirika pamoja nawe katika kazi yako takatifu. Tunaomba baraka zako Mfalme katika kongamano hili. Tunaomba Baba mbinguni uendelee kunena pamoja nasi, kwa sababu tuko tayari kusikiliza sauti yako. Na tunakushukuru kwa mtumishi wako
Pastor Dr. Jerusha Muga. Bwana endelea kumtumia kufikisha kwetu yale ambayo unahitaji tuweze kuyapokea. Na neno lako linapotufikia tuwe makini kusikiliza na turuhusu lipate nafasi yake inayostahili ndani ya mioyo yetu, liweze kuzaa matunda ya pasayo toba. Tunaomba tukishukuru kwamba umetusikia, kwa sababu tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Amen. Asante sana.